basi hata mimi utakuwa fupi kwa sababu ya wakati na watu wamechoka. Nachukua fursa hii kuanza kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuleta pamoja. Na vile vile nachukua fursa hii na nafasi hii mimi pamoja na familia yangu kupeana pole kwa familia ya Dr. Madina Halako na watu wa Tana River kwa jumla. Poleni sana Dr. Madina, tumekosa sote. Dr. Madina tumejuana miezi tano iliyopita. Tumefanya kazi pamoja tukiwa chini ya Jubilee na gavana wetu alikuwa Aliwario. Alikuwa mcheshi, mungwana, he was full of life. Lakini yale tulipanga na Mungu akapanga yake. Kazi ya Mungu haina makosa, ila tunaomba Mwenyezi Mungu atupatie subra. Subra sisi sote. Vile mheshimiwa Aliwario amesema ni mzito. Ni mzito. Ilikuwa tumeleta pamoja jamii ya Pokomo na Orma na hao wengine wote. Tukatembea naye kutoka Kola mpaka Barambara. Tukaingia naye kwa Orma huko ndani yote kwa Wasomali, kwa kila mtu. Tukaja Pokomo tukaingia kwa ajili ya Milalulu mpaka Kinakomba. Lakini Mungu akasema ni Kinagodana. Sisi tungoje. Amana gani? Mungu akushinyima alituambia tunawaria ngojeni. Waache hii mzee amalize. Hii mzee naye mtumwa sana. Hizi na dalidali hizi kubwa sana. Kwa kasema tu mwojei.